Upekuzi, Wamunga Eve, na Trevor. So right now, there has been a lot of things that are trending, but one of the key most that thing that is trending is all about Trevor and Munga Eve. And Munga Eve ameturusha kwa shockwaves, kwa zile vitu zenye ameongea. And today, kama Kasabos, nimewaletea our small, big girl. Mwenye ako kwa ile age, Munga Eve anasema, she was 19, and there are some things at that moment maybe alifanya and saya kiangalia anaona, no, those were not, like, that was not love. Those were not things that could be drawn to conclude she was in love. It was situationship. So guys, welcome to my YouTube channel in A2A Kasabos, the Big Girls and the Big Boys podcast. And I'm your host, Kasabos. And we have... Roxy. Roxy anachekelea mtu mwenye bike yake inaanguka. Roxy, concentrate Roxy, okay? So Roxy is our small big girl mwenye amekuwa akichambua mambo ya kuhusu small girls who are transiting to being big girls. And today, Roxy, we have in one of the baddest interview. Mm-hmm. Imagine today we are talking about a girl who is now 24 years, mm-hmm. and when she's looking back at her life, anaona kuna vitu alifanya zenye watu walikuwa nadhani maybe ni mapenzi lakini si mapenzi. Maybe people were walijiingiza kwa ile, you know, a space where they thought that this is everything, it's blossoming, mm-hmm. and it's the best kind of love that we are having in 254. Mm-hmm. But no, it was situationship. I want to quote this girl before tuendelee, Roxy. So guys, make sure you subscribe. Ini upekuzi wa zile vitu zinazo trend. And Roxy ana react because it's something ana eza relate now. So Roxy, Munga Eve claims, I don't think it's love. It was situationship that brought us together. Huyo na mnuku ni Munga Eve. I didn't have a place to sleep. Na hiyo ndio kitu ilifanya I had to go to live with this guy. Amenifunza vitu. Amekuwa pale career na blossom inaendelea vizuri, and I had to go and live with this guy. Wakaishi for more than a year together. Mm-hmm. They started humbly, waka grow, wakaendelea, wakifika at a certain position, waka move to the best kind of life. And all this, she claims, was situationship. What do you have to say? Because right now you're at that age, mm-hmm. 19, mm-hmm. when Munga Eve was falling mm-hmm. in love with Trevor. And maybe just to ask, do you understand what love is at this age, Enyoko? No. You also don't understand what love is? I don't. So where we're going to Munga Eve? Mimi na support Munga Eve. But there are a big chunk of people mm-hmm. want to believe that Munga Eve was using Trevor. Some of them, they believe that Munga Eve is clapping back, like she has not moved on anaumwa, and now she's trying to clap back to this guy. What would you say about that? You see, when you're stepping out of a relationship, uh-huh. inakuanga ni choice yako umemake. Mm-hmm. So if you step out, if you feel like going back, it's still also your choice. Your choice. So her clapping back, on my side, I don't think she's clapping back. Uh-huh. Because ni choice yake, mm-hmm. like, see, they decided to part ways. They decided, kabisa, while they decided to part ways. And nakama Trevor litikia the part ways, I don't see, sioni yeye akiklap back. But watu wako na shida. Mm-hmm. Watu wanasema, alitumia kijana, that is the problem. Obviously. Eh? Okay, hapo naweza sema yeye alimtumia, because at 19, hapo ndo like you have a lot of things in your mind, like, should I try this, should I do this, should I love this one? Mm-hmm. And then the minute you make one choice, mm-hmm. Kitu ingine natokea uko like, mm-hmm. kwa hapo katikati. So, maybe alimtumia, mm-hmm. na kama alitoka shags, akakuja, akaanza campus, and maybe, mm-hmm. okay, alisema, alikanao mseju, mm-hmm. she had no place to stay. Mm-hmm. Obviously, yoni direct, alikuwa namtumia. Lakini sasa kitu inaumiza watu ni, mm-hmm. kana girl at 19 years, mm-hmm. apende tu mtu, aende, how can a girl go and live with someone, alafu baadaye anakuja anatuambia ati hakuwa na place ya kuenda, she had to go and all that. People wanna make, feel like where I feel like maybe she's a bitter ex maybe. I don't feel like she's a bitter ex because mm-hmm. mm-hmm. okay, maybe she's a bitter ex because people are not seeing the hawoni. Okay, kuna obviously relationship has tough times. That's true. So people hawoni those tough times. Maybe mm-hmm. that's why she's bitter. Maybe that's why she's clapping back. Yeah, but Trevor's moved on. Yeah? Trevor's moved on. Amesema kona dem. Munga Eve bado hajatuambia. Alisema kwa interview kama ame move on. I don't know. I didn't hear that part. But what wanasema ni kama kidogo
Munga Eve ni kama aja move on anaumia, lakini mimi nataka kuuliza at 19 do you think makosa ilikuwa ni ya Trevor kukubali kuishi na huyu dem ama makosa ilikuwa ya Munga Eve? Because at 19, who do you think was supposed to be the head of that relationship? Was it a wrong move for Trevor to even probably start staying with this woman? Maybe it was, maybe it was not. But for me, by the way, ni faulty at Trevor. Junior litikia kudate mtu 19. You know, people see 19 girls as stupid. Because, kusema tu kweli tumetoka high school juzi. That's true. Alafu unakuja not stupid, naive. You don't know a lot of whatever things. Whatever. Unatoka high school, like last year, unakuja this year, you're just making random decisions. Okay. And then they start hitting you. So, yeah, Munga Eve was one of the random decisions the 19 years old make. But Mimi, I'm talking together and I'm telling guys, don't fake yourself to believe that a 19-year-old can make a decision ya kuolewa. Wewe saipa liuko, do you think you can be in a space at 19? Can you date in belief of marriage? No. So saini, probably just having some good time, like having a guy you really love, probably. Enjoyed, no. No love? So probably enjoying. Just enjoying. But at 19, adhani hapa ndo una fall in love. Hapa no. Jumimi kuna kitu inaniambia, Munga Eve was in love. Me, I'm telling you, those are regrets. I'm trying kusema, Munga Eve was in love. Mimi na Bilu, she was in love. Me, I'm telling you. Kwa nini ukuti yopati? Kwa hiyo ndiyo piwa. Juu ile, unuona Munga Eve tuseme kweli, ametoka ushago. Alisema these, alitoka ushago, akakuja Nairobi, and alikuwa ni shule, mambo ilikuwa ni tough and all that. You know, it was corona time, yeah? And she just wanted to do some things. Alisema mambo moba, meuza belt, shule, meuza nini and all that. Alikuwa natia bidii sana. At some point, anasema liye ndio alinunulia kijana food. At some point, anasema the guy has to, aliuza sijui ni kamera ndio alipe nyumba. Alikuwa mesota sota. But God akawa blessed. Kama venye sasa tunafanya YouTube channel na wewe. God atu bless. Wewe sasa ni venye sisi atu date. But sasa wewe upate pesa yako mingi, kasa boss apate pesa yake mingi. So, na uko 19. Ukifika 24, upate a bigger brand. Useme sasa 23 hapo useme ati yeye nilikuwa sielewi kufanya kasabu. Na mimi ndio nimekuleta kwa kamera. Tunaweza kosana vibaya sana. But anyway, off that. That's a joke. And sasa ikafika to a point that sasa she had to, you know, Trevor namkatia nampenda. So who do you think made that choice? That call of kuja uishi kwangu? Was it Munga Eve who ali insist aende ishi kwake? Ama do you think it's the guy? Because by the end of the day tunajaribu kuona ni nini inaendelea hapa. Is it a bitter ex? Is it makosa kijana alifanya? Or is it that now the guy... Because you have to regret. Wacha tuseme tu kweli. Having a very a beautiful woman like Munga Eve. And as a woman ukiona umemtoa kutoka akiwa mdogo, umempandisha to certain levels. From Munga Eve akikuja nyakuwa ameweza sana. Kwa zile video tukua tunaza kwanza. But sasa you know it was a hidden gem, treasure. So say ame blossom anakapua sana. And then you lose them. You can always replace, you can always get another beautiful girl and all that. But that, your own work, and you know, nimekutoa hapa, nikakupeleka hapa. I'm telling you. So you are speaking about love. So your decision, ya, kunani, and like Munga Eve moving in. You need choice, what will I make? Because you are claiming there was love. I think Munga Eve was in love, but sasa hajui. But see, pia Trevor was in love. So them moving in, basically. Hakuna venye ineza kuja nimeamka tina kuja kumove in kwako. Sipewe, it's your space. It's you have to space, be like yeah. comfortable with me coming in. Sure. So that decision was both, it was for both of them. But sasa unajua, maboys kama say tuko na uchungu na yo interview kwa nini kidogo. Because you generally give it all. Imagine unanunua sapa. Yeah, mkona uchungu ju Trevor ongei. People you don't talk, as a people you don't talk. But by the end of the day, Trevor amefanya investment, training investment. Kutengenezea mtu ile understand, as much as alikuwa anafanya journalism, ile ku understand how to do it better. Unani understand? Shooting, editing, looking but for brands, if Trevor, teaching if that Trevor girl. Is not, if Trevor is not like coming out kuongele story, yako sawa, shamu one. Like, if things happen, okay, whatever happened, happened. Ako sawa. So, pia somehow na get nini, like, the people asking, why are you talking about this right now? When saying, Trevor ko comfortable, he's living right now in his life. Yeah, that's the, so, the, I don't, also, pia mimi, I'm like, mbona Munga Eve anongelea isa, I see. Kama Trevor amesha move on, okay, we're not expecting, but pia unafaa kume move on out of the relationship.
Kabisa. But yeah, the mama move on ile to clear the air because there are a lot of people speaking this right now. Because I believe kuna a lot of people wenye ni kama wana try tuseme wana try nini wana try maybe I won't understand what really happened. But you see, watu wame come out after shaongea. Okay. I trust and believe people didn't come out when like before onge. Watu wame come out after shaongea. And obviously, something that is in the internet trending, obviously people have their own opinions. Yeah, that's true. Eh, pale ni meona NGC Nairobi Gossip. Why? Comments. Comment gani pale Nairobi Gossip ime kumaliza zaidi. At the Milayas. Like you kitu na bamba. So I did the what? This is with the Milayas of this Nairobi are just hungry. Food na drinks ndio muhimu. Like we people. Eh, lakini comment section NGC, bro. So gopa. So like wewe your conclusion ya unaweza kaa hivi kidogo kwa umetani like that. Yeah. So wewe conclusion yako ni it is not Shida Munga because she was 19. And you would agree that she didn't know what she was doing at that moment. And probably it could be the situationship that she is in. And probably, kama angengele stories or comments as ngeto. Lakini kidogo na changanywa kama kasabos. Nikichanganua na changanywa. Manielewa? Nikichanganua na changanywa. Mtoto wa 19. What's your take on that story? Okay, mimi number one, as a boy, siwezi ishi na mtoto wa 19 kwa nyumba yangu. Thank you. At 1920, I cannot. But now, there are some guys who wana mapenzi na wazingua hapa nje, okay? But let me just be humble. I have learned a lot of lessons from these. Number one, don't ever date a girl who is between 19 to 23 for marriage. Enjoy relationship. Wewe wacha alale huko. Tumia ta pesa yako. Don't use your money kwa msichana. Unless tu ukienda kukula na huko. So unaanza kwa mstinji. So, kwa tu mstinji, because now by the end of the day, look at it. Umespend ido yako, time yako, investment. Hata ume gross katai. Lakini, umstena ameenda. Susu utakuwa na misingi, kabisa? Si, lakini, hadi so isn't to mia. Apana hizi pesa kidogo nitafanya. Nasema, na niyuna asema hapa? Lakini asema ni melan. Usitumie pesa bro kwa msichana mwenye ni mdogo. Juhajui ni nini niendelea. Pia yeye, kwa kili yake, ni situationship. So as a man, don't. But okay, just treat a good girl. Don't. Ebu speak on your behalf. The guy is outside here. As a boss, I'm saying, let's not use money to young girls and let's not put them in projects that we want to be in part of the whole life now. To see have your plan your whole life. We enjoy your time. Kama maybe umepatana na Roxy, mkatie mwingize box, go out. Do whatever you can do, but don't put it in plans. Number two, don't welcome them in your house for more than 3 days. A 19 year to 23 years. Watch out, kuja hours. Mtu wa kitu kwa ushago na ana place ya kukrash. Kaya uko nyumbani. Utoke ushago ni kuja ni kutengeneze uko umeweza alafu uende. Si ameitwa KU. Unadhani ni rahisi kupoteza. Kupoteza dem kama monga hivi ni noma. Alafu unajua kama boy. Si because sometimes you guys are pathetic. Susikia kama boy noma ni. Unaangalia imali. Unaona pale ilitoka. Unajua tayari upatana na demu ameweza na kuache. Kuliko demu ulimuona kama ameparara. Ameoga amekuwa mali safi. So ameenda. It's very bad. No, you did it out of your own goodwill. Ulisaidia the less fortunate. Sasa unasema nini hapa wewe? Tembea tenda wema nenda za? Eh. So guys, I want you mtuambie. Is it true? Tenda wema nenda zako. Is that what we can say to our guy Trevor? And to Mungaiv, tumuambie nini? Juhu ni tenda wema nenda zako. Mi Mungaiv, mali tu kwa minazapana kukumit juhu yu. Yeah, shout out to Mungaiv. She's a friend of mine. Trevor also is a friend of mine. But we are just happy that all the two of them can move on. Because Mungaiv is the one who said, though, somehow I feel like Trevor, I come out to speak out at a kwenkama, like in a defense situation. No, Trevor is younger. But as a big boy, as kasabos, Trevor's younger. Kwa nini? But yet, that's how amazi, big boys are. No, that's how big boys are. Sinisa, big boy basi. But he knows what Trevor really knows happened. Knows what really happened. And the girl anatoa glimpse of, you know, wacha nikuambia, wasichana ni kama a ticking bomb. They explode sometime. No, no, na kwa interview alisemaje. You guys know that there were bad things happening, but you cannot say them.
kuna kitu alisema. So maybe it's not only what we hear, maybe there's a lot that really went on down the tunnel. At girls after they had broken, they start acting like Mungaim. I keep, by the way, going, but I think go easy on the comments. It's not easy for her. It's not easy for her because also we don't know. I think clearly, naanza kufeel from the interview, kuna kitu Mungaiva alisema, you know, girls lazima wasome sana. Alisema, aliambia nani, commentator, there are a lot of things that we unajua, bad things that happen, but you guys cannot speak about them. And I also cannot speak about them. So inaweza kuwa... This touch guys. Bro, spicisha podcast, ni sawa. Ndio nasema kunaweza kuwa kuna vitu zili happen na ni sawa kazi li happen but unajua this the whole thing ilitokea when she did that interview. I'm not saying she it's bad to do an interview, but like she knew when she'll speak about it she'll get all that hatred, but like partially the love, but like istorote matoka from her, but unajua inamsaidia pia ku move on yule. The more na open but up, like, the more na open see, up. Don't open up kwa nini, kwa internet. No, internet is sawing. Doesn't matter if it's from 2002. But there are a lot of people, you know, their relationship was public. Once you decide to take your relationship public, it's public, but be ready. No, but you don't care about your fucking issues. Me personally, I don't care about people's issues. Because no one else cares about my issues. Don't start something, and when you feel when you expect people are on your side, inanini the tables are turned. Unaanza kwa defensive. Don't start something and you know how to win. Wachana nayo, let it slide. No wonder Trevor mecha slide. And that's why I'm saying Trevor is a big boy. So guys, the conclusion is easy. Don't date a girl who is 19 to 24 na umemwekea plans mob. When we meet, enjoy, and then you're out shuguli na mambo yende. Juu ama demu wana grow, alafu wana kuacha pale hangi. So at msichana wa 19 years to 24, wewe ukimdate, jibambe. Usiweke kitu serious. Wewe jibambe tu, peleka ye out, kanyaga ye juu, utamchange maisha na kutoke akuache kwa planet Earth ukiumia sana. So at 19 years, kama Roxy chali yako wakona naona inga yu podcast. Unanga ita. Mkubwa, kuja usalimie watu, kuja unisalimie. Do you know this guy? No, I don't. Kuja kwanza tusikie maoni yako, mbili tu. Salama kabisa. Likewise. Kuja. Oh, thank you. Hello. Tunakuanga na podcast. Na songa hivyo kidogo. Apo. Tunakuanga na podcast. And today tulikuwa tunongelelea kitu imekuwa kitrend sana. You know, we have a podcast that is Big Girls and Big Boys podcast. And we are discussing, tulikuwa tunachangamua emotion ina happen kuhusu Trevor na sichana wetu mrembo Mungaiva. She is 19 years. Mungaiva liclaim at 19, hakuwa anaelewa mapenzi ni nini, probably ilikuwa ni situationship, kidogo. Unaona aje? Jumimi kwa... Kutambia ti 19 hakuwa anajua? Hakuwa anajua mapenzi. Iyo ni uongo, my friend. Mapenzi unajua tukiwa na 16 years, hata 15. Already you know everything, my friend. Unaweza sema nini kutoka ametoka ushago, for example, amekuja, aye anasema hako na mahali pa kulala, vitu zilikuwa ni ngumu, na sasa angeenda wapi na kijana amemkatia. Akasema akaingia kulala kwa kijana bana. Mungai. Aje kutudanganya ti alitoka ushago akiwa 16 at 19 years, hako anajua ukatiwa. Hata vienyeji wa ushago huko before hata wafike Nairobi. Wanga washajua wale kwani wanachunga ng'ombe kwani si ma crash. So, na sio wakatia. Tunatibu nasema bado wamekanyagwa mbaya. Wamekanyagwa design ya wachafua huwa. Chini ya huwa like. So, mimi nilikuwa nasema ukidate msichana ako 19 years to 24. Usiweke kitu serious. Wewe cheza fanya mambo yako have fun juu at 24 maybe 23 kuanzia 24 25 26 hapo sasa msichana kidogo amekomaa anaweza make zile decision kubwa tunaongelea hapa jiji Nairobi. What do you think about that? Hapa Nairobi at msichana akiwa 19 to 24 wewe kanyaga tu na muende out mujibambe usiweke kitu serious. Kwani ni siri? Akikupea ngware mbaya mwite beba kuite daddy mambo shava kama mama na kababa tuende nalo chafu so, screen so una support Sandra kababa ako fine unataka mtu anakuamsha na kababa ni hello kababa I love you na ni personal na ndio unasikia je fine unasikia fine I love you kababa kwaji oh my god
Nataka nilale bila nguo leo. So anyway, at least you're doing a podcast. Do you know this guy? No. This guy, hey, how comes, man? This guy is one of the biggest trendy in Kenya. Go there, I'm going. Umepatikana. Sosa. Sosa. Unabebwa vizuri. Vizuri. Namwambia hata hujamuinua na mikono ile. Meno. I use this. Zake wazi bite madam. Sasa kama wewe kuna vile zina kuna softness fulani na clip. Ukiclip. Ah, na wewe unataka kababa. Hello. Unafika simu nitakababa. Eh. So, hebu nikuulize. Kasabosa amesema ati between 19 to 23 is the date them. I used to date Demako 19 to 23. Wongo. Nimelearn from Munga Eve, bro. Really? So mimi dem kutaka 23 kupanda. Tuseme 24. Aulet sasa neza mdate na nipange ndoa na yeye. Lakini mtoto wa 19 to 23. Ah, noma sana. Hello. Sasa nikuulize. Wewe unaweza date between 19 23? Na ngoja nini? Unaweza? Au kama unaweza jipeana itwe mami. Ai mambo shava. Huyo uko 19 unaweza date dem kama huyu? Unaweza spend do kwake? Mbona ni suspend? Thank you. Senda kuuliza. Kuweza mdate serious. Huyu mayu kwanza ni mambo full life. WW ai na date. Imeenda. Libungo. Ai alikula. Imeenda. So you can use money on me. I can spend, not even use. Mimi nimesema, huyu hata anasema na spend mbaya. I spend. Mimi nimesema, 90 mtoto wa 19, 23. Situmii pesa yangu sana kubwa. Lakini, nasema, siwezi tumia kama niko na plans na ye. But kama sina plans na ye, na spend, juu shughuli si unajua ni ile moja. Like seriously, utembea na gari kama hii alafu ukose kuspend? Itakuwa ni ngumu. Ah, ndugu, kwani una chizi? Hebu mwambie, mwambie tena. Wai kusha. Achi hapo. Nachafua asubuhi jioni. Hello. Hello. So this is called a Big Girls and Big Boys podcast. Yeah. I tell the people to waambie wa subscribe kwa Big Girls and Big Boys podcast. Na wanzie na ile yako. Vile mumeelewa. Kama jina ni Gotham Gode, mambo live kwenye ground. Chinja was tell that lady kuinama kuinuka kama gari na tauku na kule paka na panya. Una. Nakwambia make sure ume subscribe bazenga daddy. Jitambulisha bro. Big girls and big boys in the Nairobi. But not only Nairobi, in Kenya, worldwide. You get it? So tunasema we make sure una subscribe. You make sure you follow. Pale kwenye kengele kwenye pale YouTube. Ding! Na kana songa nayo. Kwani unaongoja nini? Kodha wa mgodhe jina ni moja kama ish. Sikafue. Kama kababa kama mama. Hello. Hello. Tuende nalo. I think that's how we're going to wrap up our discussion today. Thank you for popping up in our discussion. And it looks fun. We should invite him for podcast later kwa ngine na segment anakuja. Always. Hebu nikuulize kitu random. Ask me. Unajua official Kenobi. Unajua Kenobi? I know Kenobi. Why not? Wow, that's nice. That's amazing. Bye bye. We are out, guys. We love you. Boom, boom.